nakupa wiki moja jambo langu likamilike, na kama halijakaa sawa mimi nawe tutashindwa kuelewana. Ondoa shaka, kwa vile umeniamini kunipa kazi, na mimi nitakuaminisha kazi yako naweza kuifanya. Nisikilize, anayekuheshimu mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Na kama ukishindwa kufanya majukumu hayo, yani lazima nikufanye Akili mbaya nimeisi kwa mama, ila mama akashindwa kuzitumia, na ndio maana nazitumia mimi. Damu ya chifu, damu ya chifu, kila mmoja tatawala nami. Kapelege. Niambie Mtabili. Nimekuita hapa kwa mambo mawili tu. Mambo gani ya Mtabili? Najua wewe ni mwindaji mzuri sana. Sasa, unapoenda msituni kuwinda, kuna nyama wengi. Uweni wanyama wote, ila mkimwona simba, msimuue. Kwa nini Mtabili? Kapelege, ni bado sana. Huwezi kujua kwa nini nasema hivyo na maana yangu. Ila kuna kazi nataka nikupe. Mtabili, mbona sikuelewi? Nisimue simba alafu kuna kazi? Hebu niambie vizuri, nifafanulie vizuri kiundani zaidi. Kapelege, kazi inahitaji ujasiri na moyo na uzalendo. Mtabili, kazi inahitaji ujasiri, uzalendo na moyo. Ni kazi gani ukiachana na kuwinda? Kapelege, takutafuta muda ukifika. Sawa Mtabili. Mwindaji, karibu tena kwenye himaya yangu. Yaani huu msitu ndio kama himaya yangu mimi mwenyewe. Vizuri, lakini sidhani kama nahitaji kupewa karibu, na ndio maana pia sikutanguliza kutoa asante. Mimi ni mwindaji. Hili pori ni sehemu ya maisha yangu pia. Sawa, lakini kuulize swali. Leo unataka uende na mnyama gani nyumbani kwako? Kwa sababu kwenye mazingira ya msitu wangu kuna nyama wengi sana. Vipi? Dondoro anakufaa? Au sikilo? Au punda? Ngili vipi? Leo nimekuja bila vifaa vyangu vya uwindaji, kwa sababu nimependa mitindo yako ya mara ya kwanza tulipokutana katika uwindaji. Na nakumbuka uliniambia wewe ni baba wa wanyama wote kwenye hili pori. Kwa hiyo leo pia kijiti na kitupa mikononi mwako. Kwenye wanao, angalia ambaye unaona ananifaa kwa sababu ya chumo yangu ya leo. Ninakujua unapenda yale mafalu, nitakupa huyo. Ikikupendeza sio vibaya, lakini leo nina uchovu kidogo. Sitaweza kubeba linyama likubwa sana. Unanifurahisha sana. Lakini unaonaje utawala wenu au utawala wa chifu wako? Mtupoli, maisha yangu mimi yamegawanyika. Nusu ni uwindaji, nusu ni mwanahimaya. Kwa hiyo sina uzoefu mkubwa sana na mambo ya utawala, lakini kwa jinsi ambavyo natazama naona kila kitu ni sawa tu. Unajibu vizuri sana, lakini kuna kitu kingine ambacho haujakijua. Je, unaweza ukaamini kwamba yule chifu aliyoko kwenye kiti sio chifu halali? Mtupoli, mimi ni mtoto wa mwindaji, hivyo maisha yangu 100% nimejikita kwenye uwindaji zaidi. Habari za machifu, hayo ni mambo ya kiutawala zaidi. Kwangu mimi, yawe mbaya, awe mzuri, awe anafaa,
au yafai. Sina uzoefu sana na masuala ya utawala, kwa hiyo nadhani vyovyote itakavyokuwa kwangu ni sawa. Pindi ambapo utakosewa, ndipo utaamini chifu wako ni mnyama. Pindi ambapo utaona kabisa maisha ambayo mnaishi kwenye himaya ni magumu kupitia chifu huyo, ndipo utaamini damu ile sio halali kukalia kiti hicho. Mtu pole, bado sijakuelewa. Na hata hivyo, muda wangu wa kubaki hapa umekwisha. Ikikupendeza, twende kwenye familia yako, kanichagulie mnyama ambaye anafaa kwa ajili ya kitoweo changu cha leo, ili mimi nirudi himayani. Chifu mwenyewe halali yupo msituni, na ndio mtoto halali wa huyo baba yake aliyozaa huyo Maogo. Nataka nikukutanishe naye. Je, upo tayari kufa kishujaa kutetea ardhi ya himaya yako ya Luamba, ila kufa kipumbavu kwa sababu ya kuinda wanyama kila siku? Wewe ni mwana himaya shupavu, pambana kwa sababu ya himaya yako. Ardhi iliyopo Luamba ndio mama yako, ndio kitovu chako kipo pale. Mwindaji, kutana na chifu halali wa himaya ya Luamba. Yeye ndio nuru, yeye ndio mwanga wa kutanua himaya hiyo. Kutana naye. Mzee, kumbukumbu zangu siku leo nipeleka kwenye uwindaji, tulipotangulizana mimi na wewe, tulielekea zaidi upande wa huko. Vipi? Lakini nikwambie kitu, unaweza kaniita mbuzini. Mbuzini aficha siri ya enzi, Luamba yasubiri mfalme mpya. Damu ya chifu, damu ya chifu. Mkimbu, kuna safari nataka kwenda na binamu yangu Maogo. Nataka nimpeleke msituni akafuate fimbo ambayo wazee wengi wanaizungumzia. Sawa Yolanda, lakini kuipata hiyo fimbo ni hatari kubwa sana, kwa sababu hiyo fimbo ina nyota ya simba, na huyo simba yupo msituni. Mkimbu, simba si lolote mbele ya nyoka. Nina uwezo wa kumzuru, naweza nikamgonga au kummeza. Sawa Yolanda, lakini tambua, nyoka hawezi kutawala kama simba kiwa hai. Iko njia rahisi sana ya kumzima huyo simba. Nawezaje kumzima huyo simba? Huyo simba ana mama yake, na mama yake yuko gerezani kwa chifu, na tukiweza kupata unywele wa huyo mama, basi tunaweza tukamzima huyo simba. Mkimbu, huyo mfungwa nampataje na anaitwa nani? Anaitwa Zawadi. Tumia Yolanda wako kuweza kumpata huyo mfungwa. Ukishampata huyo, kila kitu kitakuwa sawa. Mkimbu, nadhani unanijua. Sijawahi kushindwa na kitu chochote. Kuna mlinzi namfahamu. Nitatumia kila njia, lazima nimpate huyo mfungwa. Tukiupata huo unywele wa huyo mama, basi tunaweza tukamzima huyo simba asiungurume na akafa kabisa. Na kuamini Mkimbu. Uwe na siku njema. Na kwako pia Malkia wangu.
Tama, unatoka wapi? Natoka msituni. Msituni ulifuata nini? Nilivyoona umevisahau vifaa vyako ndani, nikaamua nikukimbilizie msituni, lakini sijakupata. Sasa wewe, hivi unafikiri ni rahisi kiasi hicho kunifuata mimi na kunikuta? Kwanza ninapokuwa msituni sitembei kwa uelekeo wa aina moja. Mwindaji, unaonaje nikikukutanisha na chifu wa msituni? Tama, mdomo huponza kichwa. Kuwa makini na mdomo wako. Pesa. Haya bwana. Mwindaji. Tama, ina maana umeniona mke wangu? Sunga, habari zako ninazo zinazoendelea kwenye hii mara ya Luamba. Hivi Sunga, unanichukuliaje mimi? Naongea na wewe Sunga. Sunga, mimi ni nani kwako? Nakuuliza mimi ni nani kwako? Nakuuliza mimi ni nani kwako Sunga? Ishara zako ulizomwonyesha dadangu nimeziona. Wewe ndio wakunitoshea ndege wangu mimi. Sasa Sunga, naomba unisikilize kwa umakini. Sunga, leo nakuua. Uombe wako ukaongee kaburini. Kwa heri Sunga. Kitoa fundi. Kitoa mlinzi mkuu wa Mara Luamba. Ila Kitoa, kuna machaguo mawili. Kwa maana hata ukiniua mimi utakuwa hujafanya kitu chochote kwenye himaya na utajutia baadaye. Ila Kitoa, chaguo la kwanza, uniue mimi au mimi niwe kibaka wako, niwe nakuleteaga umbea wa mtu wa msituni. Naomba unisikilize Sunga. Nakupa nafasi ya mwisho. Kuanzia sasa hivi nataka uwe jicho yangu la pili. Kila umbea unaopata Sunga, uwe wa kwanza kunifikishia mimi. Tumeelewana? Amka. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mimi kuishi hivi, chanzo chote ni mama yako. Pole sana Mbuzini. Sikutegemea kama mama yangu atakuwa na roho mbaya kiasi hiki. Na pia mto umenirejesha kwa sababu ya kumtoa mfungwa gerezani. Mfungwa? Ni mfungwa gani unamzungumzia wewe? Anaitwa Zawadi. Zawadi? Ina maana ni yule mama mzee aliyoko gerezani miaka yote hii? Ni nani kwako? Mbuzini, tafadhali, tunaweza tukaa marafiki? Binti Chifu, inawezekana vipi ukawa na urafiki na mtu wa porini? Sina hadhi hiyo. Lakini mimi nahitaji uwe rafiki yangu. Sawa, kwa kuwa umetaka.
lakini hauna makazi maalumu. Nitakuwa nakupata wapi sasa? Mimi ndo mfalme wa msitu, sauti yako ndo wito wangu. Sawa. Mbuli. Tana, kwanza nikupe hongera kwa kuweza kuolewa. Pashambe, huo wema wewe umeuanza lini? Najua unazifahamu vizuri kabisa hisia zangu, lakini umeshindwa kutekeleza. Pashambe, mimi nimeufuata moyo wangu pale unapotaka hitaji lake, na mimi sikukupenda wewe na sikupendi. Sasa nisikilize, huyo mwanaume ambaye kakuoa hatoweza kukuingilia kimwili, labda mimi niamue. Pashambe, huna cha kunifanya. Utanifanya nini? Tayari sikupendi, sikutaki. Semaje? Mbona kama sijakuelewa? Wewe ni jeuri eh? Una uwezo wa kushindana na jeuri? Mimi naitwa Chief Aluatan Pashambe, sijawahi kushindwa. Mkunde, sikiliza nikwambie kitu. Siku zote wanapenda kusema anayekuheshimu mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Wewe unajua kama akili mbaya nimelisi kwa mama, ila mama tukashindwa kuzitumia, na ndio maana nazitumia mimi. Sasa wewe na mumeo, yani nina uhakika kuwafanyia ngoja nikuonyeshe. Sasa nisikilize, hiyo hasara kwako ila faida kwangu. Tutakutana wakati mwingine. Nakuchukia sana Pashambe. Sikupendi hata kukuona Pashambe. Pashambe, nakuchukia sana. Sitaki hata kukuona. Sikupendi. Kunde, Luamba yatikisika kwa siri za damu, damu ya chifu, damu ya chifu. Kila mmoja atatawala nami, damu ya chifu. Chifu mkubwa analinda enzi, lakini kivulini usaliti wa malkia.